Hello wapenzi wa mimi, karibuni kwenye darasa letu. Leo tunaenda kujifunza huu mtindo matata sana. So kaa hapo hapo. Tutatumia hizi nyusi zangu, kona za nyusi zangu kama mwelekezo wa wapi unatakiwa kukata mstari. Kwa hiyo kwenye kona ya nyusi ndio nimekata mstari. Kwa hiyo ili nipate hicho kipande cha katikati. Mtanisamehe sauti yangu leo imekauka guys na kifua. So tunafanya hivyo. Hii video nilifanya muda mrefu sana. Unaweza kuona nywele zangu hapa zilikuwa fupi. Ngozi yangu ilikuwa bado haijaharibika. So mbele na mafungu matatu. Nyuma, naenda kuonyesha nyuma na mafungu mawili. So yeah. Kwa hiyo jumla tutakuwa tuna mistari mitano. Alafu tutatumia uzi wa kufumia vitambaa kama ambavyo unauona na sindano ambayo iko butu. Sindano hizi ni za kawaida za kushonea zile kubwa. Ukitaka iwe butu hivyo unachukua, unaenda unaisugua chini kwenye sakafu ambayo iko rough, itakuwa butu. Then tumia gel yoyote kwa ajili ya kufanya nywele yako isukike vizuri na iwe neat zaidi, iwe smart zaidi. Baada ya kupaka gel, nimechana kama vile na kitana cha meno madogo, unaweza kutumia hata kimswaki, kibrush ya. So naanza mbele kabisa. Nimetunga uzi kwenye sindano yangu. Uzi sijaudabodisha. Nimetunga uzi tu, utaona mmoja ule wa kufumia vitambaa mweusi, kisha unafanana rangi na nywele yako. Kwa hiyo navuta uzi namna hiyo, nikivuta hicho kipisi kinachobaki hapo. Mbona hicho kipisi kinachobaki unakikunjia hapo. Unakikunjia huko nyuma. Alafu unaendelea sasa kuingiza sindano, unaingiza sindano inatokezea upande huo mwingine wa pili. Yaani unaingiza sindano moja kwa moja kutoka upande mmoja. Namna hiyo unaivuta moja kwa moja. Lakini mkono wako wa kushoto uwe umezikusanya nywele kama hivyo ambavyo unaona. Na uweke matundu yawe karibu. Ukiweka matundu mbalimbali msuko wako hautaonekana vizuri, utaonekana haujakaa vizuri, haujawamba ipasavyo na nywele itakuwa haijapangika vizuri. Kwa hiyo naenda tu kawaida, ninachomeka upande mwingine na rudi upande mwingine, nachomeka upande mmoja na rudi upande mwingine. Nafanya kama mara 5 mara 6 hivi. Alafu ndo tunaenda kubadilisha mfumo. Kuanzia hapa, umeona hapo, naanza kuingiza sindano, naingiza upande huu lakini nataka itoke katikati. Kwa hiyo katikati ya huo msuko, umeona? Inaishia katikati, haiji mpaka huku mwishoni. Kwa hiyo nitachomeka upande ule, alafu nitakuja sasa nitachomeka upande wa huku. Naanzia mbali nywele zilipo. Umeona? Alafu naenda inatokezea katikati. Umeona? Naenda tena upande mwingine, naingiza sindano inatokezea katikati. Navuta. Nakuja naingiza upande huku. Naingiza. Inatokezea katikati. Haipitilizi mpaka kule upande mwingine. So hapo mbele tu unapoanza ndo unaanza moja kwa moja, lakini huku kwingine kote unaingiza sindano inatokezea katikati, unakuja unaingiza upande huu, kwa hiyo zinakutana katikati. Ukichomeka upande huku inakuja inatokeza katikati, unakuja unachomeka upande huku inakuja inakutana katikati. Kwa hivyo unatengeneza msuko wa njia 3. Mnyoosho wa njia 3. Kwa naendelea hivyo, nakumbuka nakwambia nafanya karibu. Yaani naingiza sindano yangu karibu, nachomeka sindano karibu, siachi manafasi. Ukiacha manafasi, nywele itakuwa haijawamba vizuri na msuko utakuwa haujakaa vizuri, nywele zitarundikana. Kama ambavyo unasukaga ile mnyoosho wa kawaida, ukichota nywele nyingi unakuta nywele linavimba, linakuwa halina mpangilio. Ndivyo na hii unachofanya. Hii ukiwa yaani kama hujui kusuka mnyoosho na kunyoosha ipasavyo, unatumia hii njia. Alafu pia faida nyingine ya kutumia hii njia, nywele itakaa muda mrefu sana kwa sababu inakuwa imekaza vizuri kabisa. Yaani inakuwa haina shida. Nywele inakuwa imekaza vizuri. Kwa hiyo unaweza kukaa nayo muda mrefu na pia inakuwa ina kaujazo fulani hivi. Kwa hiyo inakuwa ni kama umesukia rasta, mtu haielewi umefanyaje na nywele inakuwa very neat na imewamba vizuri. So naendelea, hakikisha hizi mkono wako huko mwingine unazi squeeze nywele zako vizuri, unazikusanya pamoja na usizisambaze ziwe zimekusanyika pamoja. Kwa hiyo naendelea kuingiza sindano upande wa huku, natokea katikati kama hivyo. Alafu unaingiza upande wa huku,
inatokea katikati pia. Kwa nitaendelea hivyo na naanzia mbali. Lengo la kuanzia mbali ili nione nafasi ambazo naziacha. Kwa naanzia mbali, nachotea kama mbali, afu naenda nayo sindano mpaka sehemu ya kuingiza tundu. Huku nahakikisha nywele zimechanika vizuri na pia zimekusanyika pamoja, yani hazisambai. Kwa hiyo naendelea kusuka mpaka nifike huko mbele. Naendelea kusuka namna hiyo. Hii style imetrend sana. Mimi niliifanyaga sema hii video nikawaga sijaipost wala nini. Kwa hiyo nikaa saa hizi nimekuwa kidogo ninaumwa, nikasema sina video ya kupost, acha niwapostie hii. Sometimes akiba yozi wanasema. So na video zangu kadhaa ambazo nimezishoot muda mrefu, lakini nitakuwa nawapostia time ambayo nakuwa sina time ya kushoot, na pia saa hizi na mambo mengi ya kufanya. So nakuwa na banwa kidogo. Asanteni sana kwa kuwa na mimi. Kama hujasubscribe please naomba usubscribe. Kama video zangu zinakusaidia basi jitahidi hata uweke emoji yoyote. Tuendelee kujifunza wapenzi. Asanteni mnaonipa feedback, mnaonitumia picha. Asanteni sana. Kwa naendelea kutumia process ile mpaka ambapo nitafika mwisho. Nitakuonyesha sasa kinachofuatia. Kwa naingiza sindano upande wa huku na naanzia mbali kama hivyo. Ni vizuri ukawa na hizo clip ambazo unaona nimetenganishia nywele, au unaweza kutumia rubber band au vibanio vyovyote ili nywele zisichanganye. Kwa nimefika mpaka hiyo sehemu ya mwisho. Nikifika hapo mwisho kama ambavyo unaona, na hakikisha nywele hazijichanganye. Kwa naenda kama hivyo. Hii video katakuwa karefu kidogo, lakini jitahidi uangalie mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa, uweze kuenjoy na uweze kuifanya style kwa ufasaha zaidi. Kwa nachomeka hapo, alafu nakuja nachomeka tena huku, nakuja nachomeka tena upande mwingine, inatokea katikati, nitakuja nitachomeka huku, itatokea katikati mpaka nifike nihakikishe kama style kameisha, alafu tunaendelea na hatua nyingine. Naendelea namna hiyo. Kama hujanifollow Instagram, ni follow Instagram @vivianatz.official wapenzi. And if you don't understand Swahili, I have my English channel. This video will be on my English channel. Goes by the name Viviana Global. You're welcome to subscribe to my new family, my English speakers subscribers. So nikifika mpaka mwisho, na chana kile kinywele kilichobaki, huo uzi na uviliga pale kwenye mkia, kwenye shina, afu nafunga fundo. Alafu naviliga tena, afu nafunga tena fundo mpaka nihakikishe pamekaza, pamekuwa stable vizuri. Lengo ni kwamba ili nywele isije ikafumuka baadaye na ikakupa shida. Kwa nafanya hivyo. Unaona nywele ilivyojisuka vizuri wapenzi. Muone kwa unavuta hivyo, alafu unavuta. Yaani hata mwenyewe kujisuka sema mstari umenyoka ukapwamba hivi. Kwa hii kwa wale wenzangu na mie ambao hatujui kunyoosha, kuambisha nywele, taminyoosha especially kwenye kipilipili na kuaga mtiani. So huku mwishoni namalizia tu mkia na ule uzi uliobakia na usukia moja kwa moja kwenye mkia wangu njia 3 kama hivyo, au unaweza kusuka hata njia 2. So nitaenda kusuka hizo nyingine zote, alafu narudi nitakuonyesha nyuma ninavyomalizia. Kama hujaelewa unaweza kuirudia hii video guys, stopisha, pause, rudi, fanya nini. Nimemaliza mpaka hapo, uko nyuma ndo namalizia. Kama unajisuka mwenyewe make sure una kioo mbele na una kioo nyuma ili uweze kuona nyuma unaendaje. Kwa naenda namna hiyo namalizia. Asanteni sana guys. Nataka kuanza kufanya, nimewaza kuwa nafanya live videos mara moja kwa wiki, maybe tunaingia live, tunakuwa na topic ya kuongea, labda kama tunaongelea nywele, ukuzaji wa nywele, au tunaongelea ngozi of course na mimi bado na struggle nayo. Tunaingia live na nyinyi mna participate. Na hema na koa sana wapenzi. Kwa nikifanya hizo live tunakuwa tuna hizo topic, kwa mnajua nitawatangazia Instagram labda wiki hii tutaongelea topic fulani, alafu wiki ijayo alafu mtakuwa mnajiandaa kwamba mnajua Ijumaa labda tunaingia saa fulani, mtanikomentia, mtakuwa mnaniambia, tutaendelea kuipanga hii, mnaniambia muda gani ni mzuri zaidi kuingia live and all that, na nyinyi mna nafasi muda gani na topic tutakuwa tunachagua. Nyinyi mtasuggest alafu tutakuwa tunachagua pamoja. So mtaniambia kwenye comment kama mnataka hivyo. Kwa naendelea kusuka namna hiyo
mkia wangu na umalizia tu huko juu. Unaweza kusuka njia 2 au njia 3. Mnisamee sauti yangu, yani naongea hapa kwa shida, lakini sina namna, lazima hii video ingie hewani. Unaweza kuona mikia imenyosho, imewamba vizuri. Katikati nasuka tu vibutu vidogo vidogo, sio vidogo sana na wala sio vikubwa. Nasuka tu vibutu, unaweza kusuka vya njia 2, vya njia 3, lakini anza kama hata kama unasuka vya njia 2, chini anza na njia 3 ili ikaze vizuri. Ukija kusuka hapo kwa attach nini hiyo extension inakaa vizuri. Tutatumia uzi wa Brazilian. Tutumia uzi wa Brazilian ambao unaona hapo, nitauviligua tu. Alafu nimechota kama vinyuzi 5 hivyo unavyoona. Urefu pima wewe ambao unaona utakufaa. Usiweke ndefu sana na wala usiweke fupi kwa sababu unataka baadaye utakuja kustyle hapo. Kwa na scratch kama kawaida, alafu tunafanya kama tunasuka. Ngoja nikuonyeshe sana kusuka. Upande mmoja kama huo wa kushoto nitachukua nywele yangu asilia, nitaiattach hapo, nitaiunganisha hapo, alafu hii upande wa kulia sasa nitakuwa naizungushia pale. Kwa unazungusha 1 2 naendelea hivyo. Chini hakikisha unazungusha mara 2 mara 3, alafu unaendelea kuisambaza, unazungusha. Kwa unazungusha alafu nakuwa kama naisambaza hivi kwa vidole ili zisirundikane sehemu moja na pia pasiwe na magap. Kwa naendelea hivyo. Kwa nitaendelea kuizungusha mpaka nifike mwisho. Utakuonyesha kwa nimezungusha, nazungusha, kisha unazungusha karibu na unaisambaza kwa vidole ili isirundikane sehemu moja na pasiwe pana gap wapenzi. Kwa naenda namna hiyo mpaka nifike mwisho. Kifika mwisho utatoa kinywele kimoja, utafunga fundo. Utafunga fundo mara 2 au mara 3. Utafunga fundo la kwanza, utafunga fundo la pili, utafunga la 3 ili mali mpaka uone kwamba nywele imekuwa stable, haitafumuka. Kumbuka uzi unakuwa kidogo mlaini, unateleza kidogo. Kwa ufunga fundo ambalo likawa mpaka mwisho uonekane kama hivyo, afu utakata tuna mkasi. Hakikisha unaangalia video mpaka mwisho. Muone, kwa hiyo itakuwa namna hiyo. Kwa nitaenda kusuka hizo zote na nimeshazisuka. Unaweza kuona hapo sasa niko nimeshasuka hizo. Unaona zina mng'ao mzuri. So unaweza kuona huko mikiani kumekaa vizuri, kwenye shina nywele imejiunga vizuri. Kwa hapo katikati nazisuka kama njia 3, yani nasuka kama msuko wa njia 3 lakini ambao umelegea. Mtanisamee guys, kifua kinaniuma. Ambao umelegea namna hiyo, alafu naendelea mpaka nifike mwisho. Kwa nalegeza, si kazi. Nalegeza na zikusanya zote, nasuka kama msuko wa njia 3, alafu nikifika mwisho naikunjia kwa nyuma kupitia upande wangu wa kulia. Umeona namna hiyo. Namna hiyo nakunja. Umeona? Hakikisha msuko wako umelegeza. Guys, hapa nilikuwa ngozi yangu hapa ilikuwa nzuri wapenzi. Yaani hadi naimisi. Sasa hizi hapa nimeangalia video mpaka nitamani kulia. Ngozi yangu imeharibika, chunusi zimenitesa. But anyways bado tunapambana nazo. So baada ya hapo sasa tunaenda kushona. Naenda kushona. Nitatumia ule uzi wa Brazil. Nitatumia hicho kiuzi. Nitachomeka kwenye sindano. Alafu nitaanza kushona namna hiyo. Kisha umefunga fundo mwishoni. Then utachukua hivyo vipisi vya nywele ambavyo vimekaa huko hivyo vincha vyake hivyo. Unaipitisha sindano kama hivyo, alafu unaichomekeza kwa ndani katikati ya hizo nywele, katikati ya hiyo misuko hapo. Kwa nitapitisha sindano huko chini. Umeona? Alafu itajificha. Kwa nachukua hivyo vimekia ambavyo vimesimama na vipitishia na vitungia sindano na uzi, alafu na vipitisha kwa chini. Kwa hiyo vinajificha na vinakuwa vimewekwa sehemu ambapo vimeshikizika. Kwa hiyo vitakuwa havisimami. Na hii style unaweza kukaa nayo hata wiki 3. Ilimadi unapolala unavaa kofia zile za satin. Alafu unakuwa unalala tu vizuri, unatunza nywele yako. Nywele jamani ni nzuri na haiumi. Unaweza kusuka mtu mwenye nywele fupi, lakini unaweza kusuka mtindo na kuonekana una nywele ndefu na kuonekana nywele iko smart, ukaenda nayo kazini, kwenye harusi, sehemu yoyote. Kwa hiyo naendelea hivyo mpaka nitakapoficha hivyo vitu vyote vile vincha. Nikifika mwishoni naanza kuingiza, nitakapoishia naingiza sindano kama hivyo, alafu nafunga fundo ili uzi usiachie. Kwa hiyo nafunga namna hiyo. Nisamee sauti yangu. Kila ninapozidi kuongea naona sauti inazidi kukwama. Kwa hiyo hapa leo hakuna kuremba. Kule sauti
ya redioni wala nini. Kwa namna hiyo. Comment down below pia unapenda kupata video gani hapa za urembo. So naendelea umeona mpaka mwisho nimepata style kama hiyo. Unaenda damsh na nywele zako kubwa namna hiyo, unapendeza guys. Hii style ni nzuri, iko very elegant na simple, na hizo nywele hapo ni nyepesi kuliko maelezo. So asante sana kwa kuangalia, usisahau kusubscribe na kuacha comment and bye.